naomba uhakikishe unapata original. Na amini usiamini, safari utajiri kwa mbele yako. Umenilea kwa miaka 23 sasa. Lakini heshima yako inaanza kutoweka kwa sababu umeziba masikio ya ufahamu wako. Unawezaje kuuza hii nyumba ikiwa hata hazina jina lako? Nimwambia niuzie mimi. Kwa bei? Maisha yangu ya shida, afya yangu ya shida. Ee Mungu we. Watu wazima kwa tutumia kilimbuko. Ndio maana mapenzi. Basi namba uvumilie mpaka mwenye atakaporudi. Baba yako alikupa kampuni ikiwa na pesa nyingi sana. Lakini kwa sasa wateja wamepungua na kumekuwa na upotezo mkubwa sana wa fedha. Kivuli, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 12:30 jioni. Ndani ya Mambo TV Swahili.